Sio cha mzungu bwana, cha wazala. Kuna jamaa mmoja alitongoza mwanamke ambaye mwenye lika naye anamkosa, anakataliwa. Lakini mwisho siku akadondokea kumpata mwanamke mmoja ambaye aliachika, akawa na mtoto mmoja mdogo hivi. Mwana bwana akamtongoza, akakubaliana naye, kasa sawa, mimi kwa vile nimeachika kwa mume wangu, basi na mimi na wewe umenipenda, basi tuishi pamoja, lakini naomba unisaidie kulea huyu mtoto. Mwana bwana, yule bwana akamchukua mwanamke, wakaanza kuishi naye na maisha yakaendelea. Wakati wanazidi kuishi, yule mtoto anakuwa, lakini mtoto anakuwa na tabia tofauti, yani tabia zake zinaenda tofauti na yule baba yake. Sasa baba yake wa kambo alikuwa na dah, sasa itakuwaje? Mtoto kila ninapomlea aendi ninapotaka mimi. Akaenda kununua sumu, akapaka kwenye titi la mama yake. Kwa anajua mtoto akiamka kinyonya atakuwa manyonya na sumu atakufa. Kwa hiyo basi akamvizia mke wake amelala, akachukua ile sumu akaipaka katika chuchu la ziwa la yule mke wake. Akaondoka zake kazini kuendelea na shughuli zake nyingine. Ghafla anafika kazini, baada ya muda kadhaa anapigwa simu. Bwana, nyumbani kwako kuna msiba. Mwana bwana anajua, yes, mpango wangu umeenda sawa, ile mtoto atakuwa amekufa, maisha yatakuwa yako vizuri. Wakati anarudi anamkuta ile mtoto yuko hai, anaambia bwana, hapa kuna msiba, mlinzi wako amekufa na sumu kali ambayo isiyojulikanika. Aise, kama wewe ndugu yangu hapo unafanyaje hapo? Hiki ndicho kijiwe cha wazala, sio cha mzungu bwana, cha wazala. Wanasema watu mtoto wa mleavyo ndivyo akuavyo, na pia wanasema kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi. Unajua katika nchi za wazetu mtoto akiwa anacheza, labda amepanda juu ya meza au juu ya stuli au alikuwa anapanda kwenye kitanda, ghafla akadondoka chini, mzungu utasikia anasema, oh my baby, are you hurt? Unaona, anakuwa na huruma ya kweli juu ya mtoto wake. Asarudi katika nchi yetu ya Tanzania, unakuta mtoto alikuwa anacheza labda juu ya matofali, amepanda juu labda sehemu ambazo za tarishitarishi, ghafla kadondoka pu. Utasikia baba nani, usimwangalie, ataanza kulia huyo. Umeona? Kwa hiyo wanamkazia mtoto, ajua akimtizama mtoto atalia, na ni kweli inakuwa ni hivyo. Lanto kwa pamoja hapo. Pia kuna mastori mengine yanasema kwamba maisha siku zote ni magumu, hasa sisi wa Afrika, watu wa Tanzania na kadhalika. Maisha yetu sisi ni magumu. Unaweza ukapitisha siku tatu, siku nne, wiki hujaoga, hujabadilisha nguo na mambo mengine. Kwa hiyo unapokuwa uko na stress yako, unawaza nini, maisha yanaendaje, na harufu yako ya mwili hujaoga, unakuta nzi anakufuata. Kwa nzi unavyomfukuza anarudi tena, kila ukimfukuza nzi anarudi tena. Kwa hiyo nzi anajua anacheza na wewe, kumbe unamfukuza. Umeona bwana, maisha yakiwa magumu haya hatari sana. Yaani nzi anajua mnacheza, kumbe unamfukuza. Pia kuna mastori mengine inasema kwamba Umeona bwana, kuna mastori mengine inasema kwamba maisha yakiwa magumu au mtaalamu mwenzangu anasema maisha yakiwa magumu yatie maji yatalainika. Umeona bwana? Kwa hiyo maisha yakiwa magumu unadharaulika, uheshimiki. Kila unapopita hata anakunyosha kidole, hilo limepita. Yaani unadharaulika, hata kuku anaweza akafanya mapenzi mbele yako. Yaani kuku anakibizana huko alipotoka, wanakuja kufanya tendo la ndoa mbele yako. Yaani ukiona hivyo jua umezalaulika. Yaani hufai. Eh bwana, hawa ndo matajiri waliokuwepo. Hiki ndicho kijiwe cha wazalamu. Matajiri. Hawa ndo matajiri.